Ajalo Film Media is our target. Karibu sana mwanangu. Asante mama. Nipo nasikia sikia tu za kia za kia. Hata leo mwenyewe macho yangu. Mrembo. Mashallah. Asante mama. Vipi? Naweza kuongea kidogo pembeni? Azadi mwanangu, ujue ushakuwa mtu mzima, hivyo basi inabidi uoe. Ni wewe mama? Ndio, uoe. Na huyu mwanamke ni nani? Mwanamke ni Zakia. Vipi, unampenda? Moyo wangu nahisi kabisa nampenda. Msimamo mwanamke mkongwe, mnyenyekevu, mwenye heshima na pia mwenye adabu. Lakini mama, kumwambia ndo nashindwa. Unafeli watu mwanangu Azadi. Mama, kwa sababu nimemzoea sana. Sasa kuzoeana si ndio mwanzo wa upendo? Usiniangushe bwana. Wewe ndio kamwite mimi nitaongea naye. Sawa baba.
toka siku ya kwanza nilipokuona. Hakika nipata shauku sana ya uwe mkwe wangu. Na Azadi anakupenda sana. Nilicho ajielewa hapa, nina habari njema kwenu. Ni kuhusu Azadi kapata mchumba. Azadi kapata mchumba? Ndiyo, Azadi kapata mchumba. Mbona kwa kuniambia? Eti Azadi. Ya. Mm-hmm. Mchumba gani? Ni Zakia. Zakia? Yani kama unaniona mama yako siku siku ya harusi, nakwambia mama alisimamia, nakwambia wewe, yani yani sipati vile, hey, nakwambia sitasemaje yani.
Alafu ukamjibu nini? Sikuwa nataka kumjibu. Nilikosa jibu. Zakia, unajua wewe ni mwanamke mzuri sana, mpole, mstaarabu. Kwa hiyo ukimwona mama mzazi wa mtoto anakutaka uolewe na mwanaye, basi ujue kuna vingi ameviona kwako, kwa sababu unastahili kuwa mke wa mtu. Mimi nikushauri kitu tu, kwa sababu yule mimi ni mama yangu, alafu Azad ni mtu ambaye katulizana sana. Ungekubali tukuolea?